Κύριε, μάμπο βέβαια. Πώς. Λέω κουνα νίνια. Λέω νημείτα wadau, vyombo vya habari na marafiki kwa ajili ya kuelezea mipango yangu ya mwaka 2011. Na mipango mitatu tofauti. Kwanza ni kutambulisha product mpya ya maji kama inavyoonekana Lady Jade Pure Drinking Water. Yatakuwa yani, ngoja kwanza hii maji na maana kuna maji ya Lady Jade. Eh, maji ya Lady Jade. Eh. Yatapatikana mitaani. Huo ndio mpango wa kwanza, mpango wa pili restaurant kubwa ambayo itafunguliwa January 2011. Itakuwa na chakula chenye ladha ya Kiswahili na ladha mbalimbali kutoka nchi za Afrika. Na mpango mwingine wa tatu ni kutoa albamu yangu ya Lady Jade mimi kama solo artist. Baada ya kutoa albamu hiyo nitapunguza maonyesho ya Sanyasanya ambapo nilikuwa nikifanya show 4 mpaka 5 kwa wiki. Lakini nitakata show zote na kubakisha show moja tu kwa wiki ambayo itakuwa ni siku ya Ijumaa ili nipate muda wa kusafiri, kufanya kazi nyingine na wasanii wengine nchi mbalimbali na vile vile kutoa muda wangu kwa jamii mimi kama balozi wa fistula. Unaposema hapa Dar es Salaam hamna wagonjwa wa fistula na ninapokuwa nafanya maonyesho matano kwa wiki na kwa siwezi kupata muda wa kusafiri kwenda kuhamasisha watu ambao wana matatizo hayo ambao wengi wao wanapatikana vijijini. Hii shughuli zote unazifanya mwenyewe ama kuna kampuni na kusaidia ama kampuni yako ama mumeo ama nani anafanya shughuli zote? Kampuni yetu, mimi na mume wangu. Inaitwaje kampuni? Machozi Company Limited. Na vipi kuhusu hiyo fistula? Fistula, mimi ni balozi wa fistula, mwakilishi kama CCBRT walivyoniita na kuniambia wangependa kushirikiana na mimi. Unapokuwa msanii ni rahisi sauti yako kusikika zaidi kuliko mtu mwingine. Kwa hiyo akaniomba nihamasishe. Na mimi nikaona kwa sababu jamii inanipa kila siku sio vibaya nikirudishia jamii. Ili nienda na mimi nikazungumze na hawa wagonjwa wanaoona aibu kuja hospitali, wanaoona kwa huu ni ugonjwa wa aibu, wapatikane wengi kadri iwezekanavyo ili waweze kutibiwa. CCBRT inatoa matibabu bure. Safiri bure, chakula bure. Fistula kwa mtu kawaida ni nini? Fistula. Fistula ni ugonjwa unaopata wanawake wakati wa kujifungua. Wanapokuwa wamechelewa kwenda hospitali au wanaoishi sehemu ambazo hakuna zahanati karibu. Wanapokuwa wanajaribu kuzaa nyumbani na tatizo linakuwa linatokea wakati wa kusukuma. Kwa hiyo wanapopasukwa wanakuwa wanatoka tu haja ndogo na wanatoka haja kubwa bila wenyewe kujizuia. Kwa hiyo wanakuwa wanatengwa kwa sababu unapokuwa bila unakuwa unatoa harufu. Watu hawawezi kukaa karibu na wewe. Lakini huo ugonjwa unatibika na mtu anarudi katika hali yake kama kawaida na unatibika bure. Hiyo ndio habari ambayo ni nzuri zaidi. Turudi kwenye mradi wa maji. Kwanza hongera kwa sababu nadhani wewe utakuwa ni msanii ama mtu yote wa kwanza ambaye anakuwa endorsed katika kitu chochote kinachohusiana na maji. Je, una maana kwamba wewe unatengeneza mwenyewe maji ama kuna mtu ambaye anakufanyia wewe maendozi hilo? Kwenye haya maji ni jina langu linalotumika, lakini haya maji yanatengenezwa na kampuni ya Mohamed Enterprises Tanzania Limited. Una mwito wote kwa washabiki wako kwa ajili ya mwaka 2011? Kwa washabiki wangu napenda tu kuambia kwamba mimi kama JD nitaendeleza juhudi kwa sababu sio mtu wa kukata tamaa na sio mtu wa kurudishwa nyuma kwa kitu chochote. Inawezekana kwa mwanzo ukawa ni ngumu kuhusiana na swala lolote lile, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda nitaendelea kuboresha na naomba wanipe support yao kwa sababu sitawaangusha. Kuhusu restaurant ama mgahawa, unajua una mgahawa kule Sinza, ni huo huo ama kuna mgeni? Sinza ni kitu kidogo sana kwa ajili tu ya watu wa kawaida kupita chap chap te kawaida nini. Lakini itakuwa restaurant kubwa kabisa yenye hadhi ya kimataifa. Inaitwa Nyumbani Lounge. Kwa hiyo itakuwa wapi? Itakuwa Ada Estate Kinondoni karibia na Best Bite. Kinondoni karibia na Best Bite. Asante sana, nashukuru na hongera. Shukrani.